Katika ibada ambayo inawashinda kaka zetu wengi au baba zetu ni ibada ya kwenda msikitini kuswali jamaa, sawa? Sio hivyo tu, hata sisi wanawake katika ibada ambayo hatuifanyi sana au tunaipuuza ni ibada ya itikafu, yani ukachukua nusu saa zima ukakaa msikitini unasoma Qur'ani unamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengi wetu hatuifanyi ibada hiyo. Ila wengi wetu tunaamini kwamba itikafu ni inafanyika tu kwenye 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, sawa? Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwenye sura Tauba kwamba miongoni mwa dalili za waumini ni wale ambao wanaitunza na kuithamini misikiti. Lakini wengi wetu hatufanyi hivyo. Pia kuna hadithi inasema kwamba ukiona mtu amezoea au anaenda sana msikitini ni dalili ya kuwa ana imani. So tujikague. Ngoja sasa nikupe kisa cha mzee mmoja ambaye alikuwa anaingia wa kwanza na kutoka wa mwisho msikitini. Alivyokuwa anataka kuoshwa, watoto walimkabidhi chumba mwoshaji, wakamwambia kwamba hichi ndio chumba utakachotumia kumuosha mzee wetu. Mwoshaji akasema hichi chumba ni kidogo na hakina mwanga, sitaweza kuoshea hapa, naomba mnipe chumba kingine. Wakamwambia kwamba hatuna, hichi ndio uwezo wetu. Basi akasema sawa, ngoja aanze kuosha. Anaanza kuosha, anasema kila akimkamua maiti huwa akikamuliwa labda anatoa uchafu, sawa? Sasa kila akimkamua yule mzee hakuna uchafu wowote unaotoka tumboni kwake. Akasema yule alivyokuwa anaendelea kumuosha chumba kile kilikuwa hakina mwanga, lakini alipokuwa anafika maeneo ya usoni anaweka hivi mkono kwenye sura ya yule aliyokuwa anamuosha, anasema kikawa inaleta kama vile giza fulani, kwamba unajua ukiweka mkono unaziba mwanga. Kwa hiyo kulikuwa kuna mwanga unatoka kwenye uso wa yule aliyokuwa anamuosha, yani kuna nuru, sawa? Cha tatu anasema kwamba kila alivyokuwa akiendelea kumuosha, alivyomaliza sasa akasema atoe manukato ili ampake. Anafungua begi lake, kabla hajatoa yale manukato chumba kilianza kunukia vizuri sana. Akaanza kuwauliza watu wake, "Nyinyi mmeleta manukato?" "Hapana." "Mimi hapana." Kwa hiyo wakajua ni maiti inatoa harufu. Basi wakatoka wakaenda msikitini. Wamefika msikitini, imamu akawa anasema jamani, simameni tuisalie maiti, hakika tumepoteza nuru ya msikiti huu. Wakaondoka, anasema kipindi wanaenda kuzika kule kaburini kulikuwa kuna joto, yani ilikuwa ni kipindi cha joto, lakini wanaingia kule kaburini anasema kwamba kulikuwa kuna baridi mpaka ilifikia hatua hawezi kuchota mchanga hata kwa mikono yake kwa sababu ya baridi ilivyokuwa kali. Sawa? Basi alivyorudi akasema ngoja akaulize ni nini huyu mzee alichokuwa anakifanya zaidi. Akafika akaenda kuuliza familia yake. Familia ikamwambia kwamba huyu mzee alikuwa akifunga sana. Yani alikuwa akifunga sana. Yani anasema kwamba hata hapo alipofariki amefariki akiwa yuko kwenye saumu. Akaenda kumuuliza imam, huyu mzee alikuwa anafanya kitu gani? Imamu akamwambia kwamba huyu mzee alikuwa anaingia wa kwanza na kutoka wa mwisho msikitini. Ilikuwa yani yule mtu anayefungua msikiti anasema kwamba inabidi mimi niwahi ili nimuwahi huyu mzee, kwa sababu akifika hapa anataka aingie wa kwanza, na muda wa kutoka yule mzee anamwambia kwamba nataka nyayo zangu ziwe za mwisho kuhesabiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kutoka msikitini. So far, hope this helps anyone, and bye.